Simba anatangulia goli moja kwa Simba. Naam, ni penalti aliyopiga kwa utulivu na kipa alikwenda, lakini ishu sio kwenda, wanasema kwamba jambo ni kukamata mpira ama kuzuia usiingie golini. Na Boko akielekea kule anapoelekea ndiko anakopiga, na mara nyingi anafunga penalti zake kama ambavyo umetangulia kusema. Goli moja kwa Simba.